Assalamualaikum kawan. Aleikum salam. Hujambo? Sijambo. Mbona umekaa na umenyona na mizigo hapa? Njoo nipokee. Kwani umebeba mabomu? Si umebeba mizigo tu, siweka chini. Unasemaje? Iweka chini. Kwani unafanya nini hapa? Nachezea Instagram. Sasa Instagram namjibu shoga yangu hapa Facebook message. Sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Nimetoka safari yangu huko, nimekuja huko ndani na mizigo na ngoja kwanza, hiyo safari ulitoka umetoka kazini? Hukutoka hera?